kuna wazee wameshikana, wameanza kuitisha watu pesa 1,200 wapewe barua. Hakuna barua wazee wanapeana. Hakuna barua watu watapewa kupika pombe ya utamaduni. Pombe ya utamaduni ni wale wanajua wanapikia wakati sasa sisi wazee tuko na kiama ama kama tuko na sherehe kama kule kwenda mambo kupeleka mahali kwa wasichana wetu ama kwa wavulana wetu. Lakini hii ingine ya kuuzwa na kibuyu ukipatikana, hiyo sisi wazee tumekataa na tumesema sisi wote hakuna pombe ya kuuziwa watoto, hakuna pombe ya kuuziwa wazee kama hakuna kiama ama mahali tunapeleka udhoni. Pombe yote mbaya. Sisi wazee huwa tunakunywa pombe ambayo inatengenezwa kiutamaduni. Na tunajua kwa nini tunakunywa hiyo pombe. Sio tunakunywa tulewe, tunakunywa ili tustareheke kidogo sababu miaka yetu pia imepita. Lakini pombe ambayo ni mbaya, tumesema katu haitaweza kutumika katika vijiji vyetu. Mambo ya pombe haisaidii. Kama sisi tungekunywa pombe ile hawa vijana wanaanza kujifunza, sisi hatungekuwa na familia, hatungekuwa na wao. Kwa hivyo naambia pombe haina faida. Kile kina faida ni wewe upewe elimu na wazazi wako, ukipata kibarua unafanya, na kile kidogo utapata kitakusaidia.